baada ya madai makali ya ubadhirifu wa fedha dhidi yake kutoka kwa wananchi maeneo mbalimbali waliofika afisini mwa naibu kamishna wa County DCC wa Naivasha Josiah Odongo wakimsaka kwa udi na uvumba. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru yuko Naivasha na anatujuza mengi zaidi. Nyuso zilizofadhaika, makundi ya wananchi kutoka maeneo mbalimbali nchini waliomiminika kwenye afisi za DCC wa Naivasha wakidai asasi za kiusalama kumleta kwao mshukiwa mkuu kwa madai ya ulaghai wa mamilioni ya pesa. Nathibitisha kwamba kuna complaint ambayo imesajiliwa na benki ya Equity Bank katika Naivasha Police Station. Wamerecord statement ya kwamba wakipendekeza Mary Waithera achunguzwe na achukuliwe hatua kwa mambo ya anaweza kuwa na uhusika kwa mambo ya ubadhirifu ya fedha. Mshukiwa Mary Waithera akidaiwa kulaghai zaidi ya wanachama 400,000 kwenye vikundi kati ya shilingi 50,000 na 100,000 kwa madhumuni ya kuvuna pakubwa misaada kutoka kwa wafadhili wa nchi za kigeni. A CPO was registered to 25,000 to be a member. Hiyo kikundi cha CPO iwe member ya Upendo Welfare. We pay 25. Na hizo pesa zote zilikuwa zinatoka kwa hawa. Pesa ikawa imetoka saa hizi, mtu anasema ni mali yangu, it is mine. Hiyo ni barua kwanza, inasema the following members walichangia pesa kiasi fulani, kila moja kiasi fulani ya pesa. Na hiyo pesa ilipatiwa mtu fulani, ama iliwekwa kwa account fulani. Hiyo ndio information ambayo tunataka kuanzia saa hii ili iweze kusaidia kwa mambo ya uchunguzi. DCC wa Naivasha aliyewahutubia akiwataka kuandikisha taarifa humu ili kutoa nafasi ya kukamatwa kwake kwa madai ya benki moja nchini imeshapokea zaidi ya shilingi bilioni 350 kuwafaa wao. Idara husika DCI itaangalia kila kitu. Inafaa kuwa na vitabu yenu yote, records yote, finances yote, statement yote ya bank. Kidaiwa fedha hizo zilikusudia kuwafaa walemavu, mayatima na baadhi ya wahanga wa vita vya baada ya uchaguzi wa mwaka 2007. Na hizo evidence tulienda tukapiga piga picha zao wenye walikuwa naishi kwa hema. Tukatumana ngambo. Unaona? Tukatumana ngambo huko kwa huyo msungu. Yeye akiforward. Na tukaona imeandikwa kwamba received. Willy Dennis Njiru, TV47, Naivasha. Asante sana Willy Dennis Njiru akiwa katika